amekuja Bill Gates mwaka jana, Asheri ndiye ameenda kumpokea huko Tanga na kumuongoza. Bill Gates, the richest guy in the world, our guide was there to take care of him. I was so proud of Asheri. Sasa wakati mwingine tunashindwa kujieleza kwamba sisi tuna nini. Lakini ukikutana na mzungu kama na degree mbili anakuambia kabla hatalijazama. On the first day atakwambia I'm a doctor. I have 2 degrees. I have a degree in medicine, so you have this. Wewe unamwambia hata vitu tunavyovisomea hapa, wazazi wetu, wafadhili wetu, marafiki zetu, ndugu, hatuwaambii. Bwana, leo nimekutana na mfumo, yani unamwongelea ni anko kabisa, ni anko, mjomba wangu ndiye ana hiyo kitu yani. Leo nimeelimika hiki, leo nimepata kile, hatunaga hizo. Then it becomes a problem, nobody knows what we know. Sawa wazee? Ndio tunasema diary inaweza ikakusaidia kukuongelea vitu ambavyo umesoma hapa. Counter book hiyo inaweza ikakusaidia kumuonyesha boss kwamba wewe una nini? Kwa sababu sisi sio waongeaji. YouTube ndio tunaweza ikakusaidia, tunaotengeneza na Bwana John hapa, ikakusaidia kukutangaza kwa watu kusema, kumbe fulani anajua hiki, kumbe fulani na hiki.